السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوام دي جبن لو تيا فاني جنا دي سمونا بافنا هو مسيوا خاصوة دي منيا وا جيرين كان بقوي جورناليست وهو بدر الدين صافي تنفلكيا دي بازي هكاونا زوار ما زلو جو سيسيو يباتانا نال ناو نزتارا كي كان با دي زلوار ما مسيوا كومور او يباتانا نا ازالي وفوكاسلا وا armoi dawla ya Komoro au kas demission sa fez de bazai nyingi nazikia badudini ya mulagu watu ngia patana azali kasilagwa si ujurnalisti yanwe kasilagwa si ujurnalisti amba uye journalisti welewa sa fez tumaiza amba uoma mnya warenga tu telefoni ya filimeo ya ijifilime na ulagua ni kasilagwa si ujurnalisti na ni kama wewe journalist kweli wewe journalist wa daula ya haki eti journalist astaki wewe just wa daula ya haki amba ailagua ya patana na daula ya haki zwatao au hausaidia i daula ya haki zimbwa na ikamba di wazi wanao mbili za serikali ya Komoro na wamitena wamu mrenga badrudi wamu mrenga muri muhimbizi mrenge waisa wasawa na abdala agwa ni kamsu mfriki hao sori msumpara mba weka na tatafauti baina wai na abdala agwa na abdala agwa tena kajifanya mba yi journalisti ni wantua wana umbali ware maumbali wa mwambia direkta mba abdala agwa otu journalisti mtumori mbani asali akaizaji suko mwambia abdala agwa otu journalisti na so kweli sasa na baturudini watu journalist maana wawe journalist wayo urungua izo za fanishia izo za rombolo basi bikasti ya shime na mwambia mtu mba eske yu haki nede hivi urungua mba azali arungua mba wanawashi wa Komoro wali ufaranta wajuhuza mavarini hauzungwa marike safuru ngwamba vavu azala tupi sharia na vavu anawashi wali Komoro ya kulazimu hadisio wasirenge shulalamishi biwa irenge hakusudi ambayo shili hizo mbili zao wa wanawashi wali Komoro na wa wali Faransa welewa safi batutini suambia tu amba avant wa utau na muhimu au akwize mtu na mtongo mbovu ya kulazimu ufikirie mwisamba eske mtu huno sakamtolia publicité za piu ni kama kamtolia publicité za piu za mali hizo na ufedhehi na uposheu kakulazimu wavashime mtu ikawa mba alihidza mtu mtule amlihiza adivi amlihiza waye yani mtule kadimu alihiza au watu wale walihiza kadimu ne walihiza mtule ne kamtule aregia asidiva asidiva malihizo yale mbili sao kakulazimu wa wavahaki watu wale safi mse Badrudin wanyu mliu Faransa na bandia watu wale Komoro kavasi mtu ikamba kamlihiza azali amlihiza na mshwe wa azali zanguoni swafi mkamfanya ta papier toilette mutia foto la azali vale kafasi shili hitzopole na rinaili umkia azala rongwa tini amambia namba zile mwazifanya zile tinduzuri aruazi kamjibu nuria safine kani u arongwa tongo ya shili hitzo mbeli zanyo kakulazimu arongwa mba msona hawa hawa idaula ya Komoro isengese zamba wao tima dwama na awala hala tijitini tijitini wahitia shime welewa na uta majorite amba wamlidi azal au wamatake no tini katiyo yese Badrudini mkopesha mwenyewe leo ajiviwa alive makopesho kamba lima mkopesha ya kulazimu mkubali amba
azali mka mkopesha leo adivi au atodiva tena andisa wana washe ibaki de wanyu atodiva tena hanyu tena wanyu wana wame bote nangwa shingaja nika ikine kakati nuswa mitu atodiva tena mbele zanyu wanyu wana wame nisifikile madina me welewa mananya safi mtamu ya rimuazi yososio mananya mtujo wale mtalagua bimtukalagua ni mpotu kwa welewa na ujidileza na zile wafanya na ujidileza na zile mafanya na mwenye mafanya zile wekadela zile za shituani hae ule mananya safi swami mananya ni kaa turungwa nae bina kwe ya tuba nuhambi amba zile azala zurungua ili karungua tu be wangide mamambia arungowe ule mananya mana mumfanya lewa hivi kama kakulazimu wa madidelesa na zanyu zile mamfanya ule mwajua tu de zahi afanya zile mamkopesha kakulazimu wa zidela mwajua tu de zile zo amlivani uleo zafi wananya swami salamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh sana swami tena ni kama tajwa na ili za huzura huzuri bi shima uri nita mishamana pa mana tudia shkuru ili angu salamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh.